to thank God for what he has done. From January to this time, we have seen the faithfulness of God. Praise the name of Jesus. So join Yeah!
blessings. Lord, I say thank you. You have been there for us. I want us to spend some few minutes and bring to you the history of our church. For those who are joining us, we are gathered today to celebrate 20 years of God's faithfulness in this land. We have been here from the year 2000, and the Lord has brought us this far. Praise the name of Jesus. And there is nothing else we can offer to the Lord except a thanksgiving offering for his faithfulness and his love. We have prepared a short history for this church, and then maybe I'll top up other things after you listen to the short history that our media team will play for us. Praise the Lord. Precious the kingdom of God here on earth, thus displays the kingdom of darkness. This is not an exception. Of a church is one of the greatest breakthrough in the spiritual realm. It establishes the kingdom of God here on earth, and thus displays the kingdom of darkness.
This is not an exception for Deliverance Church. Ndege Farm being an area that was spiritually locked with the manifestation on the physical where rain was very scarce, making the land very unproductive. There was premature death and school dropouts, and this norm needed the intervention from God. It was from this background that the few members who attended services at Deliverance Church Lanet requested for the planting of a church. In the year 1999, while attending a burial of a child to one of the members, Pastor Emmanuel Ongeri, who was part of the team, fell in love with the area. Though sparsely populated and cut out from public transport, the love for Ndege Farm propelled the pastor to desire to plant a church. In the early months of the year 2000, we started to survey the land and engage the few members around in preparation for planting the church. In May 2000, we started a fellowship at the Samjan Academy that carried on up to August the same year, when the church was officially opened with around 14 members. It was very clear from inception that Deliverance Church Ndege was set to bring change in the community. With the vision of introducing Jesus, the author and the finisher of our faith, we went out for soul winnings and crusades. Our greatest focus as a church has been the youth, who were by then destroyed and hopeless. Ndege Farm was not for early pregnancies, drunkenness, and school dropouts. This area was also marked with high level of poverty, where the decent houses were mud structures. We introduced Jesus and the history started changing and affecting our own members. Over the years, challenges and hurdles were part of the journey. Challenges such as poor transportation due to the lack of roads, the scarce population that acted as hindrance to the vision of the pastor, the different religions, church migration and the exoduses, some of our members backsliding, and poor reception of the word. As we count our blessings and name them one by one, we do not fail to see the doing of the Lord in the last 20 years. We have attained success in most of the areas, such as witnessing the salvation of lost souls and their spiritual establishment. We have also witnessed our children, some born and raised and are now serving in various groups, such as the choir, instruments, the media and ushering. We cannot go without mentioning that over the years we have managed to join several couples in a Christian wedding. We have also managed to purchase 5 pieces of land estimated to be a half an acre. It is also our pride to have raised several pastors and ministers of the word. As a church, we have also managed to cater for some of our children's education, create employment to our members, and our reverend flying out of the country to spread the word. All this is the doing of the Lord. Thank you.
As we enter a new year, we trust God for a powerful breakthrough and evident spiritual growth among us, our member. Happy 20th anniversary to Deliverance Church International Ndege. The Lord, Bwana sifiwe. Hiyo ni historia fupi ya kanisa hili la Deliverance Church. Kwangu mimi kufika hii miaka 20 ni matendo ya Mungu. There is nothing tunaweza sema ni nguvu za mtu. Hii ni matendo ya Mungu. I came here when I was 25 years old. Can I check how many of us here is 25 years? Please stand. If you are 25 years, don't be ashamed. Can you stand 25 years? Anybody is 25 years? Kuna mtu akona miaka 25? Oh, beautiful. 25? Anybody else? 25 years? Please come. Don't fear. Just come. So, if you can now convert this girl and just put my age there, put me there. I came when I was 25 years to start the church. Praise the name of Jesus. And we have been here. Can we get those who are 20 years? Can we get those who are 20 years, please stand? You are 20 years? 20 years. 20 years. You are 20 years. You have hit your 20 years. Can you come? Come, come. Can you have those who are 20 years and below? Stand. Those who are 20 years and below, can you stand? How old are you? Praise the Lord. So these people have come along the way. Praise the name of Jesus. Some have been born here. They were born when we started the church. And many young people who have gone through this church. Praise the name of Jesus. Who are out there. Some of them you saw them. The big picture you saw is just a picture of the young people who have been here. Some of them are now mature. Praise the name of Jesus. I hope you had a chance to see Macarius. Did you see him? He is now through with the university. Who can do this other than our God? This is the doing of God. We have gone through this for 20 years. All the challenges with the standing, the Lord has been faithful. And if there is nobody who can receive the praise, let God receive it this morning. In the name of Jesus Christ. I want to thank each one of you for supporting the vision. Supporting us with your presence. Supporting us with your resources. And even with your advice for us to come this far. And it is my prayer that God will give us many other years to see his doing in this land. For this far, may God be glorified. Praise the name of Jesus. Once again, put your hands together. Give Jesus a clap offering. Let me have our youth sitting, please. You can be seated. Can I see those people who are with us when we started the church? You are here when we started the church in the year 2000. Those who are with us, when we started the church, at least we have three this morning. Praise the name of Jesus. Oh, we have another one there. Amen. Let's appreciate the Lord for those who are with us.
Mungu awabariki kwa kusimama umbali huu katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. My wife has been with me throughout. When we started the church, it was the time that Joy was born. So I was doing ministry here, and she's nursing Joy at home. Imekuwa challenge to come to this place akiwa na mtoto. Sisi Mungu alitubariki. Watoto wetu Joy na Sammy wameachana na 1.5 years. Bwana asifiwe sana. And it was challenging to come here na watoto wadogo. Bwana asifiwe sana. Many of the times ningewaacha nyumbani because I didn't have a car, so that I can come over, start the services, ndio wanijoin later. And it has been hectic. Transportation to this place has been terrible. Akokuwa na magari. Thank God today we have Ndege Ndimo Sacco. That Sacco was not there. Praise the name of Jesus. In fact, the first Nissan that started carrying people in Ndege, ilikuwa inaendeshwa na mume wa yule madamu ako pale. Can you stand please? KZT. Is that correct? Ilikuwa ya kwanza kubeba watu hapa. We had a great challenge. Many times I could go to the stage to come to church and I'm not able to come. Many times I could walk to come and do Bible studies. Sometimes you are walking and it starts raining. Nobody could allow you into their house. I remember one day tumeanza kunyeshewa pale Mwaki. Tukavuka leri. Kuna boma hapo ya zamani ilikuwa ya Mkorino. Mvua imeanguka. Tukaenda kugonga, akasema atikaribishaje wageni. Tulinyeshewa kutoka Mwaki mpaka hapa Samjan. Tulikauka tukihubiri Bible study. That has been the challenge. But the Lord has been faithful. To Him be glory. To Him be honor. And all the praise in Jesus' name. We have focused on the youth. Our youth, the youth has been our major focus. And we have seen lives change. And I trust God that more lives will be impacted to the glory of His name. Praise the name of Jesus. Amen. At this point, I want to allow our children to go for their class. Then we will hear the word of God shortly. And then we will break. Praise the Lord. Can our children stand, please? Amen. You are the bride of this church. Wakati tunaona watoto, we get excited. Praise the name of Jesus. The Lord bless you. Inua mikono yenu. I declare you are blessed. The wisdom of God is upon you. You will grow to fulfill the purpose of God in this life. No weapon formed against you will prosper. Your day shall be fulfilled in Jesus' mighty name. Amen. You can go to your class. The Lord bless you. But it will be unfair for me to share with you the word of God kama mke wangu hajakuja waambie ni nini tumepitia miaka 20. Maybe for 2 minutes, can you come and say something? Tumu appreciate madam. Amen. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Masi Njeri Mauti. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Na ninamshukuru asubuhi ya leo kwa sababu kwa hakika kama sio yeye hatungekuwa jinsi ambavyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru ni kwa sababu for those 20 years tumemwona Mungu akitutendea mambo mengi. We have had challenges kama vile ambavyo mchungaji amesema. But all in all, ninazo sababu za kumwambia Bwana ni asante ni kwa sababu ni asina stru. Tulipokuja hapa, tulipoenda Samjan, hatukuwa na youth. We took time with ladies fellowship kuomba ili Mungu atupe youth. And indeed, amefanya. Wengi wamepitia mikononi mwetu, wameenda, wengi wamefanikiwa. And even now, tunashuhudia so many youths in our midst. We thank God for that. Na hata kutuwezesha kujenga nyumba kama hii. It has not been easy. Imechukua mkono wake. Tumepitia vipindi vigumu. But
God has been faithful. Ni mengi, lakini kwa yote, wacheni tumpee Bwana sifa na utukufu. Bwana wabariki. Bwana asifiwe. You know, because of the success that God gave to us, especially with the youth, we have witnessed parents bringing their children to this church while they remain in their own denominations. Wanatuletea watoto, tunawalea, while they continue with their own churches. And even this morning, we have so many children. Their parents don't fellowship with us, but they have been brought here because of what the Lord has done in the lives of our youth. Out there, there is an army that has been parted from this church. Out there is an army that has been parted. Some of the people you see on the pictures, they are now young parents. Some of them are married 2, 3, 4 years. Some are just about to get married. And we give God all the praise. I believe we will see more. I believe the Lord will bless us even more. Praise the name of Jesus. When we came to this area, children were not going to the university. They were not going through high school. But today, we have so many graduates in our midst. Even some are still ongoing. Praise the name of Jesus. In this church, we have already 2 engineers. Huh? And you cannot even notice them. You will find them just sweeping the church. 2. Mmoja ndiye anachezea keyboard. There is another one seated there. Can you stand? That is an engineer in electrical. Is electrical, installation and whatever. Amemaliza mtihani. You are doing what? Motor vehicle. Mechanical engineering. You are doing civil engineering. And they are just seated here. They have been born in our midst. And many, there are many others in the university. Praise the name of Jesus. Good to see Emmanuel. Have you cleared? Beautiful. And many others who are going through colleges, universities, and we give God all the glory. Jameni leo ni badangumu kwangu kuhubiri. Bwana asifiwe sana. But I want us to say thank you to God, and I want to give you reasons why we should say thank you. Reasons why, or why should we thank God? Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa nini tumshukuru Mungu? Bwana asifiwe. I want to give you around five reasons why we should thank God. Number one, we thank God for He is good. Tunamshukuru kwa maana yeye ni mwema. Bwana asifiwe sana. Saburi 95 verse 1 to 3. We thank Him for His good. God is good, we are alive. Mungu ni mwema, ametupa uhai. Mungu ni mwema, ametupigania. Mwaka umeisha. The Lord has been with us. We thank Him because He's good. 20 years are gone. God is good. Oh, come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the rock of our salvation. Let us come before His presence with thanksgiving. Let us shout joyfully to Him with psalms. For the Lord is the great God and the great King above all gods. We thank Him. Tunamshukuru kwa maana yeye ni mkuu. God is great. Praise the name of Jesus. We thank Him because He is the ever-present help in times of need. Yeye ndiye msaada wa karibu wa maisha yetu wakati wa mahitaji. We thank Him because He is our God. Tunamshukuru kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Tunamshukuru kwa sababu yeye ndiye ngao. He is our shield and the exceedingly great reward. Ni Mungu ametutwalia. Ni Mungu amekuwa na sisi. Ni Mungu amekuwa ngao ya maisha yetu. Praise the name of Jesus. He is our shield. He is our healer. He is our provider. He is all
knowing. Praise the name of Jesus. He has been the beginning and he knows our end. Praise the name of Jesus. Anajua mwanzo na anajua mwisho. Yeye ndiye ametuponya. Bwana asifiwe sana. Baadhi yetu tumefanya kazi mahali hatari, lakini Mungu ametulinda. Kwa nini? Yeye ni Mungu mkuu. Amen. Kama unatambua ukuu wa Mungu, inua mkono wako mmoja, mwambie Mungu, wewe ni Mungu mkuu. So we thank God, number one, because he is great. He is a great God. Praise the name of Jesus. Why should we thank God? That is what he wants. Kama kuna kitu Mungu anatafuta kutoka kwa maisha yako, sio malalamiko na kunungunika. Mungu anatafuta shukrani. Praise the name of Jesus. Unachunguza ni nini ametenda. Look in between the lines. Lean between his doings. Uwezi kukosa kile Mungu amekutendea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo badala ya malalamiko, kama wana wa Israeli, bahari ya Shamu inafunguliwa, wakivuka wanakosa chakula, wanaanza kulilia malenge ya Misri. Praise the name of Jesus. Wakikosa maji, wanataka kuuliza, hakukuwa na makaburi kule Misri. Wanasahau haraka. Mungu hafurahishwi na walalamikaji. He is not interested with complainers. He is not interested with murmurers. God wants people who are filled with thanksgiving. Praise the name of Jesus. That is what he wants. 1 Thessalonians chapter number 5 and verses 18. 1 Thessalonians chapter number 5 and verses 18. The Bible says, shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Mapenzi ya Mungu ni tumpe shukrani. Bwana asifiwe sana. Na leo ninakuomba, licha ya changamoto za corona, licha ya changamoto ya mapato, I want you to find something in your heart that the Lord has done that will cause you to say thank you in his presence this morning. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana. In other words, we concentrate on the negative. We concentrate on what he has not done. We concentrate on the battles. And we forget that in the midst of the battles, he is the one who fights for us. We forget that even in the midst of lack, he has not allowed us to die in our lack. Praise the name of Jesus. In one way or another, he makes a way for your provision. Can somebody say amen? We have heard this morning that there are people who received food that they don't deserve. Huh? They received food they don't deserve. People did shoppings for them. Why? The Lord will make a way where there is no way, so that your mouth can be filled with thanksgiving. You might be complaining because you do not know what he is doing. God is working behind the scenes. God is working behind the scenes. Hallelujah. Right now you could be in fire and you wonder, why did God allow me to get into fire? Stop complaining about the fire. While you are in that fire, hallelujah, he will manifest himself as the fourth man. He will manifest himself as the fourth man to quench your fires. You might not know that you serve a fire quenching God unless you go through fire. Usipopitia katika moto, hawezi kujua yule Mungu unamtumikia ni mzima moto. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Unamshukuru kwa mambo yote. Mnakumbuka 2014 mwezi wa 4, nyumba yangu ilichomeka nikiwa ninahubiri heshima. A
Sunday morning like today, nikapoteza kila kitu. Everything. Nikuwa naambia watu juzi, ujui thamani ya socks ambao umevaa. Unaweza kuidharau ya shilingi 100. But if you lose it, that's when you realize your 100 shillings is valuable. I lost everything. We lost everything. The following day in the morning, we did not have any single cloth to change. Unajua ukihubiri hapa unatoa jasho. Imagine kukaa na hiyo jasho mpaka the following day. Bwana asifiwe sana. Kama nyumba yangu haingechomeka, singejua vile mnanipenda. Singejua. Ni ile nyumba ilichomeka ndio nikajua mnanipenda. Maana baada ya siku tatu nilikuta mmekondisha nyumba. Na kila kitu kimewekwa ndani. Singejua. Ningekuwa nafikiria tu kila mtu ananichukia. But it is until that house was brought down, that is when I experienced love from this church. Love from the neighbors. Praise the name of Jesus. The neighbors organized a fundraising. Neighbors. A fundraising. And they raised 600,000. 600,000. I could not know. There are people who love me. Behind every challenge, God is working out so that he can receive glory. Thank God for everything. Hata mwaka huu hatutalalamika kwa sababu ya kufunga biashara, kwa sababu ya kupoteza job. Katika mwaka huu Mungu ametufundisha kwamba yeye ni Jehovah Jireh. Hakuna mshahara lakini ujalala njaa. Hakuna biashara lakini ujakosa kufaa, ujakosa kuoga, stima yako ijakatwa. In everything, give God thanks. Somebody say amen. Kwa nini tumshukuru Mungu? Hayo ndiyo mapenzi yake. Kwa nini unalalamika kwa sababu gari imepata pancha? Kwa nini usimshukuru Mungu kwa maana amekupea gari? Amen. Kwa nini unalia watoto wameharibika? Badala umshukuru Mungu, angalau una usao wa tumbo lako. Ni watu wangapi wanasema Mungu nipe hata kiwete? Mungu nipe hata kama hata ongea. Mungu nipe tu nione nimetoa yangu. How many are praying that prayer? And you are complaining in everything. Give God thanks. In what? In everything. You know many times we thank God in abundance. When we are living in abundance, when everything is okay, that is when we speak in tongues. That is not the will of God. You need to speak in tongues even when you are going through fire. You need to speak in tongues even when your marriage is at a virtue of breaking. That is the will of God. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Wakati unakaa kwa duka lako hakuna mtu anakusalimia. Toka asubuhi mpaka jioni. Ujauza kitu. Alafu unafungua mdomo wako. Unamwambia Mungu asante. Hiyo ndio inaguza. Hiyo ndio inaguza moyo wake. Hiyo ndio inaguza moyo wake. Hiyo ndio inamsaidia kutambua ya kwamba unajua ni yeye anakutendea. Ni yeye anakupigania. Ni yeye anakusaidia. Ni vizuri kumshukuru kwa maana hayo ndio mapenzi yake. Inua mkono wako sema asante. Sema tu asante hata kama ujui. Unasema asante ya nini? Mwambie Mungu asante sana. Tunawezaje kukosa kushukuru kama ndege farm? Wakati tulikuja hapa na hatungepata stima. Stima ilikuwa imesemekana wezi kuvuka reli. Ni wangapi mnakumbuka hizo story? Stima wezi kuvuka reli. Mnakumbuka hizo story? Kule kwa mto tuliambiwa stima wezi toka kwa mto. Mungu akasababisha mbunge mmoja wa Nakuru aingie kwa kiti. Na hako kaa sana. Alichukuliwa binguni na ndege. Do you remember that? Huyo mbunge akavuka mipaka. Wakati Koigi anapiga kelele hapa atini eneo
kutoka stima sijui kutoka Moi Forces paka ndimo primary. Ha! Wanajeshi wakafukisha stima kutoka kwao. Wakaingiza kule kwa baba kadogo. Ndio leo ikasema hata sisi tunaweza fukisha. Leo Ndege Farm stima zinawaka jioni. Usiku tuko na stima. Kama tungelalamika wakati tulikuwa tunangurumisha. Generator pale miaka tano. Generator 5 years. Ilikuwa chini ile maua. Ikiwa tungelalamika tuseme Mungu hatujali, hatungeona matendo yake. Hata saa hii, hata kama uoni nuru, hata kama uoni mwisho wa hiyo vita unapigana, leo utafungua kinywa umwambie Bwana asante, kwa maana wewe ni Mungu hata katika huo moto, katika jina la Yesu. Pia Yesu makofi. Haleluya. Hiyo ndio tamaa ya moyo wake. Uko umejaa shukrani, hautakuwa na ulcers, hutakuwa na high blood pressure. Hizi ni vitu zinatusukuma kwa sababu ya kuhangaika. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Dunia tunaumia. Kama unasumbuliwa na high blood pressure, pokea uponyaji. Leo ukifungua kinywa kusema asante, uende upimwe, hautapata high blood pressure. Huyu mzee, simama. Sasa mimi nataka nikae kama Moi. Nikiongea unasimama hata kama ni kwa news. Nasimama nje ya hoteli. Alikuja hapa amefutwa kazi Railways. Huyu. Na mlipeleka wapi picha ya huyu mzee? Eh? Ndio mungeona shida zinafanya watu wakonde. Huyu. Alikuwa amefutwa kazi. I'm not ashamed to share the testimonies of the doing of God. Huyu alikuwa anaenda pale coffee house kungoja mtu wa mtume aende kuonyeshana prodi. Hopeless. Our first anniversary, he joined the church. First anniversary tulikuwa tunasherehekea our first year, akaingia kanisani. His life changed. Tumaini likarudi. Mzee akaanza kunona. Saa hii akienda kwa nyumbani wanasema mbunge amefika, wacha atununulie chai. Ni kweli ama ni uongo? Amefutwa Kenya Railways. Asante. Hakuna tumaini. Wanabebana na baisikeli kutoka hapa na mzee mwingine Mukisi. Yeye anampepa wakiteremuka, Mukisi anampepa wakipanda. To God be all the praise. Hallelujah. To God be all the praise. Kwa nini? In everything Mungu anataka tu umshukuru. Number 3, kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa maana shukurani inachochea Mungu kutenda zaidi. Unaposhukuru unamchokoza Mungu, unamchochea akutendee zaidi. Hakuna vile Mungu atakutendea zaidi kama umejaa malalamiko. Kama wewe sikumwambia asante. Kwani unafikiria ni vita ngapi tumepigana mwaka huu? Ha? Ni mambo gani tumepitia ya kutufunja moyo mwaka huu? Amen. All these things are there. Bwana asifiwe sana. Lakini ni lazima tumshukuru Mungu ya kwamba licha ya upinzani tumefika mwisho wa mwaka. 10 days. Is it 10 or 11 days? Around 11 days from today, we come to the end of 2020. Amen. Kama tutamshukuru leo na mwaka huu hakutuachilia, mwaka ujao hata tuachilia, mwaka ingine tatu ijayo hata tuachilia, mpaka utoke duniani hata kuachilia. Kwa sababu kama unaweza fungua kinywa ndani ya mwaka kama huu ambao umekuwa mzito, umwambie asante, hakuna vile atakuacha mwaka ujao, hakuna vile atakuacha miaka zingine. Kama watu wanaweza shukuru Mungu wakati wa corona, Jehova atatutendea zaidi. Can I hear you say amen? Amen. Watu 10 wameponywa ukoma. Praise the name of Jesus. 9, 9 of them ran away. Wakatoroka walipogundua wamepona. They ran away. Praise the name of Jesus. Mmoja Msamaria.
Biblia inasema akarudi kusema asante. I'm talking about Luke chapter number 19. Luke chapter number 19. Sorry, 17. Luke 17 from verse 1 to from verse 11 to 19. Luke 17. Mmoja amerudi kusema asante Bwana, asante. Amen. Mungu alimwambia nini? Hebu tusome. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu kumi wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, tuokoe." Alipoona aliwaambia, "Enendeni mkajioshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye akiwa Msamaria. Yesu akajibu. Yesu akajibu. Akasema, "Msamaria." Aya, weka verse 17. Rudisha verse 17. Asante sana media team. Tuwapigie makofi. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote kumi? Wale kenda wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa? Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu. Isipokuwa huyu mgeni. Yesu alisema nini? Because of thanksgiving, alimwambia nini verse 19? Akamwambia, "Inuka. Inuka. Enenda zako. Enenda zako. Imani yako imekuokoa." Imani yako imekuokoa. Wengine walipona, lakini hawakuokolewa. Tafsiri zingine zinasema, "Your faith has made you whole." Your faith has made you whole. Waliponywa hawakurudi. Huyu aliyerudi alikamilishiwa kila kitu. Praise the name of Jesus. Kwa nini alitendewa zaidi? Alirudi kushukuru. Ukifungua kinywa chako leo, kutoka kwa moyo wako, umwambie Mungu a true thanksgiving, nataka ni kuhakikishia, atakutendea zaidi. Atakutendea zaidi. Nataka nitangaze, you will never go down. And no matter what happens, you will never go down. Utaendelea kuenda juu. Kwa nini? Umerudi kumpa Mungu utukufu. Na kama kuna ibada ambayo ninaomba tuidhamini, ni ibada ya shukurani. Kurudi kusema asante. Amen. Hata katika hali ya kawaida, mimi nimefundisha watoto wangu, hata nikikunulia switi, lazima useme asante. Watu wanaumia kwa maana hakuna asante. Amen. Wacha niingilie kidogo. Wacha nitoke kidogo. Tujifundishe kusema asante. Amen. Amen. Hai. Jifundishe kusema asante for what has been done to you. Ha? Unasema asante. Ukimwambia mtu asante, atakutendea hata zaidi. Amen. Lakini kama hakuna mtu anasema asante, nobody saying thank you, Mungu, hata Mungu anaona you don't appreciate, hautambui ni yeye ametenda, kwa hivyo atawacha kutenda. Ninaomba Mungu atafika mahali awaje kukutendea, ataendelea kukutendea mema. Amen. Utamshukuru kwa mavuno ya mwaka huu, utamshukuru kwa afya ya mwaka huu, utamshukuru kwa watoto wako, atarudi kukutendea hata na zaidi. Can I hear you say amen? Amen. Wanaume, ambia mama asante kwa kuwapikia mwaka mzima. Umepikiwa wali. Unakuja unasema nipe chai, unapewa. Go and say thank you. Anasikia baba hawezi ongea kitu. Wamama, wamama, enda mseme asante. Huyo mzee hata kama analewa anafikaga home. Hajawahi kwenda kwa jirani. Anarudi nyumbani. Ameshughulikia maisha yenu the whole year. Stima ikatwi, hata ujui bili ya stima ni gani. Enda useme asante. Amen. Umekuwa mume mwaminifu mwaka mzima. Asante. Ume
inatulisha. Hata wakati wa corona tu ukoza maziwa. Tumekunywa chai. Asante mzee. Asante sana. Na hapana muita mzee. Asante sana. My honey. Unaita mzee nani? Huko lewa na mzee. Sema asante. Let us train ourselves to say thank you. Ni wangapi unakubaliana na mimi kwamba asante hakuna Kenya? Hata ukienda hakuna asante. Hata yule waiter anakusafu chai for 3 years. Je, kumwambia asante. Unamkemea. Unamwambia nimengojea sana, anakimbia na kumwambia msori. Hujawahi kumwambia asante. Kwa sababu unajua ni haki yako. Nyinyi wazazi mnatumiwa pesa na watoto wenu kuwa support. Tell your child thank you. Ha! Utaona ameongeza kutoka 1000, ameanza kutuma 2000. Atatenda zaidi. Nasema ni haki yangu. Haki yangu. Mali yangu. Haki yangu. Mnaanza kugoma. Najua Kenya kuna haki yangu. Migomo. Let's say thank you. Itachochea watu kutenda zaidi. Amen. Ambia mama asante. Baba asante. Watoto jifundishe kusema asante. Umelipiwa school fees, umepewa pocket money. Say thank you. Kama umekuwa ukipewa 20 bob utapewa 50. Because you are stirring our heart to do more. Ukimwambia Mungu asante, atakutendea zaidi. Lakini watu wengi hata wakisaidiwa. Na? Unasaidia mtu badala ya kushukuru anakutusi ama anakupiga. Ha? Unaajiri mtu kwa biashara, badala awe na shukrani anaiba. Biashara ikufe. Praise the Lord. That's wrong. Let's say thank you and God will do more. Number 4. Ukisema asante inaleta utukufu mpya. It attracts a new glory. Ukisoma 2 Chronicles 5 verse 13 to 14, wakati Suleiman anatia wakfu hekalu, Biblia inasema walimwimbia sifa Mungu, sifa za shukrani. Amen. Nisome. Hata ikawa wenye pande na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakizipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu. Nyumba ikajawa na wingu, verses 14. Naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Ukishukuru utaingia kwa utukufu mpya. Unafutia a new glory. A new glory attracts. Wakati ninasema a new glory, inamaanisha you are promoted. Mambo yanaanza kutendeka kitofauti. Makuhani walikuwa wamezoea kuhubiri na kumtolea Mungu dhabihu, lakini wakati shukrani zilipanda kwa Mungu, wingu la Mungu likashuka. Hawangefanya mambo ya kawaida, hawangeimba, hawangehubiri, kwa sababu God changed the program. A new glory came down. Ukimshukuru Mungu atakutendea mambo yatakayo kushangaza. People will look at you and wonder because they will be covered with a new glory. Amen. Unavaa suti ya jua kali, watu wanaiangalia, wanataka kujua ulitoa wapi, kwa maana inawekwa utukufu, inashinda zile zinatoka London direct 400,000. Nakumbuka siku moja nilienda ile njia inaitwa Pagan Road. Pagan Road, kuna watu wanauza mitumba pale. Nikipita pale nikaona kasuti ka dark green. Ka dark green. Suti ya mitumba dark green. Nikasimama nikauliza ni pesa ngapi? Jamaa akaniambia 1000. Nikamwambia niko na 800. Akaniambia leta, nikampea 800. Akanipa suti. Nikafaa siku moja nikaenda mkutano. Kila mtu ananiuliza hii suti ulinunua wapi?
Nikawaambia ilikuja peke yake Kenya. Hii haina ingine. Uwezi kuipata in Africa. Praise the name of Jesus. Because atatoa wapi? Hakuna hii, hakuna. Ilimezwa na moto 2014. Mungu anakupa utukufu. Unasimama na vijana mlisoma nao form 4. Wanakaa wote wazee, wamepigika, unakaa yangu. Sani glory. Unakaa yangu. Ukijaa shukurani watu wa kwenu watashinda unakula nini? Watakuuliza na kwa nini wewe uzeeki? Kwa nini wewe uzeeki? Kwa nini utukufu wa Mungu? Wacha utukufu wa Mungu kuje juu yako unapomshukuru Mungu siku ya leo. Amen. Mifugo yako ijae utukufu. Nilifuga mbuzi hapa za maziwa. Hakuna mtu amewahi kufuga mbuzi za maziwa kama zangu hapa. Nilienda showground kuona mbuzi za Egerton University. Tulikuwa na Mama Joy. Twende tujifundishe ili tuimprove mbuzi zetu. Tulipofika pale tukaipika. Tukaulizana, mbona tulikuja kuona kitu ambacho haiwezi linganishwa na yetu? Mbona hatukujiandikisha tulete zetu hapa? Zenge, zenge yangu niliuza shilingi 1024. 24,000. Yesi kulinganishwa na hii ng'ombe mnang'ang'ana nayo, umefunga kamba, mnashika watu watano kukamua. Yesi kulinganishwa. Utukufu. Unapomshukuru leo utaingia kwa utukufu mpya. Unapomshukuru leo utaingia kwa utukufu mpya. Mtafanya biashara lakini zako zitakuwa tofauti. Yours will be different. Mnachukua the same product but yours attracts a new glory. Fungua kinywa chako mwambie asante, utaingia kwa utukufu mpya katika jina la Yesu. Utukufu wa Mungu ulishuka, mbingu likajaa katika hekalu, hawangeendelea kufanya kazi. Inamaanisha nini? Unapomshukuru Mungu, Mungu anachukua ushukani wa maisha yako. It takes over your life. It takes over. It takes over. I tell you, God is taking over your life. Somebody say amen. And then finally, ukimshukuru Mungu, unafutia kuongezeka. You attract increase. Increase. You cannot thank God for what he has done and allow you to remain the same or in the same level. Thanksgiving is your stepping stone to higher levels in your life. You will attract increase. If you can thank God for 10,000, he can give you 20,000. If you can thank God kwa watoto wako kufika high school, atasababisha waingie university. Shukrani. Shukrani. Nataka uchunguze watu ambao hawashukuru na wale wanashukuru, utaona utofauti. Na mimi nataka wewe ukue tofauti. Can we read Jeremiah 30 verses 18 and 19 as we close? Bwana asema hivi, tazama nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwa utasikia shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Wala hawatakuwa wachache. Mimi nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Wala hawatakuwa wanyonge. Mungu anasema, I will multiply them and they shall not diminish. I will also glorify them and they will not be small. Why? Out of them shall proceed thanksgiving and the voice of those who make merry. Amen. Nami nitawajumulisha. Nao hawata pungua wala kudidimia na hawata kuwa wachache. Ninatangaza shukurani ambazo zinatoka kwa hili kanisa asubuhi ya leo kwa miaka 20 itatusababisha tuendelee kuongezeka. Itasababisha tuendelee kuongezeka. Natangaza familia yako itaongezeka. Ninatangaza as we get to the new year, out of your thanksgiving today, there will be a promotion.
You know, you can be promoted in your place of work. You can be promoted in your business. Unafanya biashara huko, unaanza kufanya international. Huh? Unaanza kufanya international. That is increase. Huh? Umekuwa ukidili na cash ya mfuko. Unaanza kudili na checks because of Thanksgiving. Ha. May the Lord receive our thanksgiving today. Why should we thank God for who He is? Number two, that is what He wants. Number three, it stirs Him to do more. Number four, it attracts a new glory. Then number five, it attracts increase. Bwana asifiwe. Tumekuja kusema asante. Kama kanisa. Asante as individuals. Amen. Kwa nini? Kwa yale Mungu ametutendea. Let me remind you. Mungu ametenda mambo mengi. So many things. And today, we want to say thank you. Tusimame. Nataka kwaya wakuje hapa. Tumwambie Bwana asante. Nataka nikupe dakika mbili tatu. Uinue mikono yako juu. Umwambie Bwana, thank you, thank you, thank you. Amen. And as you thank God, mention some of the things He has done for you. Some of the young people have finished college here, universities. That is a good reason to thank God. Your marriage is intact. It is a reason to thank God. Huh? You have grown in ministry. Mwaka huu kama kanisa, wakati wa corona, ndio tumeanza kuenda live on Facebook. Mungu ametujalia tukanunua kamera. Tukanunua kompyuta. Ah. Mungu amesaidia watoto wetu na utaalamu wa kuenda live. Let me remind you today, we are not using imported technology. We are not using imported expertise. We are using our own seed. Our own children. Watoto wetu. Hapa kanisani. It is only last year nilileta mtu wa keyboard kutoka Tanzania. Na ni kwa sababu tulikwama. Lakini hao watoto wanafanya hii kazi yote, muziki hapa. Ni watoto wetu. Ah. Aba Faith amwelewi ninasema nini. Hawa ni watoto wetu. Hapa kanisani Mungu amewakuza hapa. Karenjo anataka kuwa pastor. Nilimwambia nitakusumbua kwa sababu utasumbua wengine mahali utakuwa pastor. Kwa hivyo lazima sauti yangu ikuwe juu. He! Kuna miaka hatukukua na magari. Sasa parking ndio hiyo. Nakwambia zile magari siku kwa hii kanisa zikiletwa zote hatuna parking. Hatuna parking. Hii space ni kidogo. Matendo ya Jehovah. Tulipoanza tulikuwa tumejaa baiskeli na miguu. Amen. Tulikuwa kwa shule ya nursery. Mungu ametupa mashamba hapa. Amen. Bwana sio tuko mpaka na ingine tunaita ya parking. Hakuna Mungu kama wewe. Nakumbuka tulijenga choo pale kwa geti pale ya mabati. Ilikuwa inakagana na mabati. Katikati. Ya wanaume, ya wamama, meona na mabati. Na kuna watu walikuwa naomba Mungu. Mungu wa Israeli, nikienda kanisani mwili wangu uushikirie mpaka nitakaporudi nyumbani. Kwa sababu nikiingia pale kwa mabati, sijui ni mama gani atakuja upande ule. Kama mzee gani atakuja. To God be all the glory. You may despise what you see, but this is the doing of God. Haya ni matendo ya Mungu. Ninasema ya kanisa, sijui ya kwako. Ninakumbuka kwangu nyumbani tulipojenga kule ile nyumba yetu ya mbao.
ilijenga choo ya mbao. Ilikuwa na sijui ilikuwa na sijui kama ilikuwa na mlango. My son. Hapo ndio tulikuwa tunaogea. Unawekelea ndoo, unafunika ile shimo. Unaoga. Hapo ndio pastor wenu ametoka. I remember one day my son looking at me. He told me sitaoga. Nikamuuliza, what are you saying? Mimi sitaoga. Hiyo nyumba, hiyo choo tunaenda kuogea kuanzia leo mimi sitaogea huko. Sasa imagine utafanya nini? Mtoto anaenda kuogea kwa shamba. Siku hiyo bila pesa, nikaita fundi. Nikamwambia pima choo hapo anza kuchimbua. Na kutoka mwanzo mpaka mwisho. Haikusimama over 80,000. Jehovah provided. Leo haogee nje. Leo anaogea kwa pafu ya rumu yake nyumbani. Ndani ya nyumba. Nafungulia maji. Nani kama Mungu? Inua mikono yako mwambie Bwana asante. I don't know what he has done for you. Just tell him thank you. Haka bayanto. Reka barikosi. Sharabakata rabosila. Shakarida. Kebo saila. Bakutura bayanda. Sante Bwana. Sante kwa watoto wetu ambao wamesoma. Sante kwa kanisa hili. Umetuleta miaka 20. Tualibariki jina lako. Wasema asante Bwana. Vito metupigania hapa ndege. Aibu metuondolewa katika mwishi huu. Umetupa nafasi yetu. Umetupa mali kwa tukua nani. Umetupa likina usawa tukua. Watoto wetu na wakumbulia milango. Wamesoma hapa na inchi. Na wakumbulia milango ya kazi. Tunasema asante. Oh, see my God, I will see you.
for good health, for our homes, for our children, for the ministry of the Holy Spirit in this church. We say thank you. Despite the battles, you have remained faithful. You have been there, even when we thought you have left us. Today we come to say thank you. To you be praise, to you be glory and honor, for there is no one like you. Asante Bwana Yesu. Pokea sifa zote na utukufu. Kwa maana wewe ni Mungu. Wewe ni Baba. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Na zote tuseme amen. Amen. God is faithful. Ya kwamba licha ya changamoto za mwaka huu, some of you have seen new buildings, some of you have bought land. Despite the challenges, the Lord has been faithful. Kanisa hili tumemwona Mungu kwa njia zote. Kama sio Mungu, I tell you the truth, this church will not be here. Kuna wakati kanisa hili lilipitia rebellion, na watu wakakusanyana ku kill this church. Walikusanyana waliue ile kanisa. Na I remember hata uongozi wa hiyo rebellion uka affect the choir. Some members of the choir were pulled out and left the church. 10 families left. When we talk about families, you know this is a family church. This is a family church. Niko hapa na watoto wangu. Amen. Baba Faith, mke wake na watoto wake. They are here. We are a family church. They pulled out. This church was to be killed. Mungu akasimama. Nakumbuka wakati huo ndio tunajenga. Tumeng'ang'ana, tumefikisha, tulikuwa tumejenga mpaka hapa. Tumefikisha nyumba kwa rento pale kwa miaka 3. Remember that by faith. Tulishindwa kukoroga rento, rento for 3 years. Nilienda kulilia kiongozi wa sub region. Njoo jameni utusaidie. Kanisa halisongi. Tumefika mwisho. Watu wame lishwa sumu. They are not supporting the church. 3 years. Lento pale atunde korora. Katika hizo vita, Mungu akatupitisha. Kanisa likajengwa na likaisha. Likaisha. Huyo mtu alikuwa na chochea huu pinzani. Alitoka kaenda kanisa lingine. Nikaambia pastor, huyo mtu usimpe uongozi. Wewe ni rafiki yangu. Akataka kunisikia. Kwa maana liberious people have always a sweet tongue. Wakikuongelesha utatoa milioni 1 kwa bangi wape. Akamsikiza, akampea kazi. That church was killed. Wakati alikuwa anatoka pale, kanisa alikubaki na mtu. When I see you, I know there are battles still we are fighting. Najua kuna vita bado tunapigana. Lakini this far is Ebenezer. Umbali huu ni Mungu. Na wache sifa zimrudie. Sifa zimrudie. Leo nikiona watoto wetu tumelea hapa, wananitazama from the US, from South Africa,
from Ethiopia, from Botswana, Djibouti, Nairobi. We give God. Nikisikie kwa hili kanisa tumezaa wachungaji wengi wengi, wengine wametoka hapa wamekuwa mabishop, mimi bado ni reverend hapa, wachungaji they are bishops. Nani kama Mungu? Amen. Wewe usiniangalie unihurumie useme sasa wewe ni reverend, yule wengine wamekuwa mabishop, sasa wewe ni uko chini. Hapana, mimi bado niko juu. Bwana asifiwe sana. Ukilea watoto wakue wanakusukuma tu wewe unaendelea. So what I'm saying, we have seen God. Na mimi nataka Mungu akufungue macho, utazame, uone the new face of life ambao tunaingia. As we get to now the 20s, na tukiendelea, ninaamini Mungu atatenda zaidi katika jina la Yesu. Nataka tu tufanye one thing. One more thing. Nataka tumpe Bwana a celebration, a shout, and all everything. Tumpe Bwana sifa, utukufu, ngemi, kelele kwa yale ametutendea. Lift up your hands. Are you ready to do it? I want you to do it. Unajua, hebu rudisha mikono chini kidogo. Unajua kuna maombi mengine tunaweza shindwa kuomba. Kuna maneno mengine tunaweza shindwa kusema. Lakini let's give him a shout. Tumambia Mungu, ninapokupigia hii shangwe na ndelemo, ninapopiga hii ngemi, kile ambacho sikushukuru na umenitendea, Bwana pokea sifa zangu. Lift up your hands. 1, 2, 3, give the Lord a shout of praise. Give him honor. Give him all the glory. Yes, Lord. Yes, Jesus. To you be praise. To you be glory. To you be honor. In Jesus' name. Amen. Yale mambo matano yatimie katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. You may be seated. Uko hapa na hujaokoka, hujawahi kumpea Yesu maisha yako, na ungependa kuokoka, leo siku ya kumpea Bwana shukrani. Nataka kupeana maisha yako kwa Yesu. Hujaokoka, unaweza kuwa unanitazama na ungependa kumpea Yesu maisha yako. You are right where you are. I will lead you to pray and give your life to Jesus. Anybody in our midst, unajua hujamtujua Yesu, ungependa kumpea maisha yako, inua mkono wako. Leo unasema nataka kuokoka. Anybody? Wale mnaotutazama, na leo umeamua kumpea Yesu maisha yako. Unataka kuona Mungu akikutendea mema. Hizo sifa umeona tukimpea Mungu, nataka ziwe sehemu ya maisha yako. Rudia haya maombi nyuma yangu. Nataka tuwasaidie wale wako katika vyombo vya habari, turudie maombi haya nyuma yangu tunapowaongoza kumpokea Kristo Yesu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakupa maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi na makosa yangu. Ninawachana na dhambi na njia zote za shetani. Naamua kukufuata Yesu na kukuishia siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tupigie Yesu makofi. Hilo ombi umeomba, you have given your life to Jesus. Sasa Yesu ni Bwana katika maisha yako, muishie. Na pia unaweza tumsungumuzia ili tuweze kukusaidia na kukuongoza mahali ambapo utasaidika katika maisha yako ya kiroho, katika jina la Yesu. Amen and amen. Bwana asifiwe sana. Kabla ni waruhusu muende, wale tuko nanyi live, na penda kupea nafasi umtolee Mungu sadaka, umtolee Mungu dhabihu, umtolee Mungu fungu la kumi. Hapo mahali ulipo, today you can give the Lord your offerings. Pay bill number ni 340754. Mnaweza kuifanya ikuwe pana kidogo, ndio wale wako kwa simu zao waweze kuona.
Bill ni 340754. Andika hiyo namba kwa karatasi. Account number ni jina lako. So andika pay bill number is 340754. Alafu account ni jina lako. Simama na kazi ya Mungu mahali ulipo. And may the Lord richly bless you. Amen. Amen. Ningependa tuwaage walio katika mitandao kwa kuambia God bless you, Merry Christmas.